أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أمير المؤمنين منيزي مغوام سيدي سانا أنا سيما wala msiwaite wale walio uwawa katika njia ya Allah kuwa wafu, bali ni wazima, lakini nyinyi hamtambui, na kwa yakini tutawajaribuni kwa jambo la hofu na kwa njaa na kwa upungufu wa mali na watu na matunda, na uwapashe habari njema wanaosubiri, ambao uwapatapo msiba husema hakika sisi ni wa Allah na bila shaka kwake tutarejea. Khalifa mtukufu anasema ya kwamba kwa wale wanaotoa uhai wao katika njia ya Allah, kuhusu watu hawa, hii ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu ya kwamba wao si wafu bali ni wazima. Katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya tangu zaidi ya karne moja iliyopita, wanajumuiya wanaendelea kutoa uhai wao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Je, kujirolea kwao kumepotea? Hapana. Bali, pale ambapo Mwenyezi Mungu aliendelea kuwapandisha mashahidi hawa katika daraja yao sawa na ahadi yake, wakati huo huo akaendelea kuijalia jumuiya maendeleo juu ya maendeleo, na mashahidi hawa upande moja walipata daraja katika akhira ambayo ndiyo sehemu yao na ndiyo wenye kuzidi na kuongezeka katika daraja za kiroho. Wakati huo huo katika dunia hii pia majina yao yaling'aa kama nyota, na kutoa kwao uhai katika njia ya Mwenyezi Mungu kumekuwa sababu ya kuwaletea maendeleo, na pia kumekuwa sababu ya kuiletea jumuiya uhai na uzima. Hawa ndio mashahidi ambao wamekuwa njia ya kuwapatia waliokaa nyuma sababu ya uhai na maendeleo. Kisha kivipi wanaweza kuwa wafu? Kutoa uhai katika njia ya Allah
ambako kulianza kuanzi ya kujitolea kwa hasabi za Sayyid Abdul Taif Shahid katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa kawaida, wanajumuiya wa Afghanistan na bara ndogo ndio waliopata bahati yake, na katika bara la Afrika mwanajumuiya mmoja mwenye ikhlasi aliweza kutoa uhai wake na mwaka 2005 katika nchi ya Congo kwa ajili ya jamaati. Lakini siku za nyuma katika nchi ya Burkina Faso ya bara la Afrika, jinsi wanajumuiya walivyoonyesha mfano wa upendo, unyofu, ikhilasi, imani na yakini, bila shaka mfano wao ni mfano usio na kifani. Wanajumuiya ambao walipewa fursa na nafasi ya kukataa ukweli wa Masihi Maud al-Islam na kukubali jambo hili ya kwamba Isa al-Islam yuhai mbinguni na atateremka kutoka mbinguni, basi tutawasameheni. Lakini wanajumuiya hawa waliojaa imani na yakini, ambao imani yao inaonekana kuwa madhubuti na imara zaidi kuliko milima, wakatoa majibu ya kwamba siku moja sote tutakufa. Kama si leo, basi kesho tutakufa. Hivyo, kwa ajili ya kusalimisha uhai wetu, sisi hatuwezi kufanya biashara ya imani yetu. Ukweli ambao tumeushuhudia na kuona kwa macho yetu, hatuwezi kuwacha kamwe. Na hivyo, mmoja baada ya mwingine akaendelea kutoa uhai wake na uzima wake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wanajumuiya ambao kina mama na watoto wao walikuwa wanaangalia mandhari haya, na hakuna yoyote aliyelalamika na kupiga kelele. Hivyo hawa ndio watu ambao katika bara la Afrika, bali katika ulimwengu mzima wa Ahmadiyyat, wamejenga historia mpya ya kujitolea kwao. Baada ya zama zile za Masihi Maud al-Islam, ambapo Hazrat Sahib alikuwa amejitolea. Kwa kujitolea uhai wao na uzima wao, wamekuwa wenye kupata maisha ya kudumu na milele, ambao walipoahidi kutoa ahadi ya kujitolea mali na uhai na wakati, basi wakatimiza, na jinsi walivyotimiza, kiasi kwamba baada ya kuja baadaye katika jumuiya wakatangulia kwenda mbele na wakawashinda wengi. Mwenyezi Mungu awajalie wawe warisi wa bishara hizi ambazo Mwenyezi Mungu ameeleza kwa wale wanaojitolea katika njia yake. Sasa mimi nitaweka mbele yenu muhtasari wa hali ya maisha ya mashahidi hawa, ambayo inaonesha kuhusu uimara wa imani yao. Sawa na maelezo tuliyopokea, kuna mji wa Dori wa Burkina Faso ambapo makazi mapya yalikuwa yamestawi kwa jina la Mahdiya Abad. Mwezi wa Januari tarehe 11 wakati wa isha, wanajumuiya wapatao 9 waliuawa shahidi katika ua wa msikiti mbele ya wanajumuiya wengine, na sababu yake ni kwamba walikataa kuacha Islam na Ahmadiyyat. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa na taarifa, wakati wa isha, watu wanane wenye silaha walikuja miskitini na pikipiki ine. Watu hawa wenye silaha, kabla hawajafika katika msikiti wa jumuiya, walikuwepo katika msikiti mwingine wa Wahabi ambao upo karibu, ambapo walipitisha muda kuanzia magharibi hadi isha, lakini huko hawakumsumbua mtu yeyote, kwani walikuwa wamekuja kuwalenga wa Ahmadiyya tu.
Magaidi hawa walipoingia misikitini wakati ule azana ya isha ilikuwa ikitolewa, na baadhi ya wanajumuiya walikuwa wamekushafika tayari na wengine walikuwa wakija. Baada ya azana kuisha, magaidi wakamwambia mwenye kutoa azana kwamba awatangazie wanajamaati wafike haraka misikitini, baadhi ya watu wamekuja na wanataka kuongea nao. Kisha magaidi wakawauliza pale ambapo wanajamaati walikusanyika kwamba imamu wa misikiti ni nani. Alhaji Ibrahim Bediga sahib akawaambia kwamba yeye ndiye imamu wa misikiti. Hapo wakamuuliza kwamba naibu imam ni nani. Hapo Umar Ag Abdurrahman sahib akawaambia kwamba yeye ni naibu imam. Muda wa swala ulipowadia, Imam Ibrahim sahib aka waambia magaidi kwamba tunaomba ruhusa ili tuswali, lakini wao hawakumpatia ruhusa ya kuswali. Watu wenye silaha wakamuuliza imamu wa msikiti maswali mengi kuhusu itikadi zake, na imam sahib akatoa majibu yote kwa ushujaa na kwa ujasiri. Imam sahib akawaambia kwamba sisi ni Waislamu na ni wenye kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza kwamba nini mnatokana na dhehebu gani. Imam sahib akawaambia kwamba sisi tunatokana na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kisha wakamuuliza kuhusu itikadi zake. Magaidi wakamuuliza Imam sahib wakisema kwamba je, sawa na itikadi yenu Hazrat Isa yu hai au amekufa? Imam sahib akasema kwamba Hazrat Isa alayhi salam amekwisha fariki dunia. Hapo magaidi wakasema kwamba hapana, Isa yu hai mbinguni na akirejea atamua dajali na atatatua matatizo ya Waislamu. Huzuru amesema kwamba wameketi wakiwa na matumaini hayo hayo. Kisha wakamuuliza kwamba Imam Mahdi ni nani. Imam sahib akawaambia kwamba Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salam amekuja kama Imam Mahdi na Masihi Maud. Hapo watu wenye silaha kwa kusikiliza mambo yake yote wakasema kwamba Wahamadia si Waislamu bali ni makafiri na hakuna shaka ndani yake. Kisha wakampeleka Imam sahib katika kituo cha ushonaji kilichokuwa karibu na misikiti. Humo picha za Hazrat Masihi Maud alayhi salam na picha za makhalifa zilikuwa zimewekwa. Wao wakichukua picha zile na wakaja na Imam sahib katika misikiti. Kisha wakamuuliza Imam sahib kuhusu picha zile. Imam sahib akawaambia kuhusu majina ya Hazrat Masihi Maud na makhalifa na akaeleza mbele yao utambulisho wake. Na kisha akasema kwamba Hazrat Masihi alayhi salam amekuja kama Imam Mahdi na Masihi Maud. Hapo magaidi wakasema kwamba Mungu apishe mbali madai ya Mirza Ghulam Ahmad ni ya uongo. Kisha magaidi hawa wakatengeneza makundi ya watoto, vijana na wazee. Wakati ule katika misikiti kwa ujumla walikuwepo wanajumuiya zaidi ya kama 60 au karibu na 70, na upande mwingine wa pazia kina mama wapatao 10 au 12 walikuwepo. Baada ya kutengeneza makundi, magaidi wakawaambia watu wazima, yani wazee, kwamba waje uani. Wakati ule kwa ujumla Ansar 10 walikuwepo misikitini, akiwemo mlemavu mmoja. Mlemavu, mwanajumuiya mlemavu alipotaka kuja nje, wao wakamwambia kwamba wewe huna kazi, hivyo yani wewe hufai, hivyo ubaki pale pale ulipo. Na wengine 9 wakawaleta nje ya msikiti, yani uani. Na hapo wakamwambia Imam Ibrahim Bediga sahib kwamba ye akikataa Ahmadiyyat basi ataachwa huru. Imam sahib akasema kwamba kama mnataka kukata kichwa changu mukate, mimi siwezi kuacha Ahmadiyyat, na ukweli ambao nimeutambua na nimeupata siwezi kuacha kabisa. Na kuna umuhimu gani wa uhai wangu mbele ya imani yangu? Magaidi wakataka kumchinja Imam sahib kwa kisu kikubwa na wakamlaza chini. Hapo Imam sahib akapambana nao na akasema kwamba mimi badala ya kuchinjwa nitapenda kutoa uhai wangu nikiwa nimesimama. Hapo wakampiga risasi Imam sahib na wakamua shahidi. Hivyo
shahada ya kwanza iliyotokea ni ya Imam Al-Haj Ibrahim Bidiga Sahib. Kisha baada ya kumua Imam Sahib, wakawauliza wanajamaati wengine wakifikiri kwamba labda wamepata hofu, na wakamuuliza Ahmadiyya mwingine kwamba kama unakataa kuhusu Ahmadiyyat au tukutendee kama tulivyomtendea imamu wenu. Hapo mzee huyu akasema kwa ujasiri kwamba mimi siwezi kukataa Ahmadiyyat, bali imamu wangu ametoa uhai wake kwa njia ile ambapo sisi tutaifuata. Hivyo yeye pia akapigwa risasi na akauawa shahidi. Kisha magaidi wakaendelea kuwauliza wa Ahmadiyya mmoja baada ya mwingine, wakisema kwamba wakikataa Imam Mahdi basi wataachwa na wataachwa hai. Lakini wa Ahmadiyya wote wakaonyesha imani yao kama milima na wakakubali kuuawa shahidi katika njia ya Allah kwa ujasiri mkubwa. Hakuna yote aliyeonyesha udhaifu vuvute na kukataa kuhusu Ahmadiyyat. Mmoja baada ya mwingine akaendelea kuuawa shahidi, lakini hakuna yote mwenye ambaye imani yake ilitetemeka. Kila mmoja wao akaonyesha imani, yakini na ushujaa na ujasiri, na akiendelea kupandisha bendera ya imani akatoa uhai wake katika njia ya Allah. Kila mmoja wao akapigwa risasi kama tatu, na katika mashahidi hawa walikuwepo mapacha wawili na wanajumuiya wanane walipouawa shahidi. Mushowe Ag Umar Ag Abdurrahman Sahib, ambaye umri wake ni miaka 44, akabaki nyuma. Ye alikuwa mdogo kiumri kuliko wanajamati wengine waliouawa shahidi. Magaidi wakamsema kwamba wewe ni kijana, ukikataa Ahmadiyyat unaweza kujisalimisha. Ye akawajibu kwa ushujaa akisema kwamba mababu zangu wametoa uhai wao wakifuata njia ambayo ni njia ya haki. Mimi pia nikifuata njia hiyo hiyo nataka kutoa uhai wangu kwa ajili ya imani. Hapo magaidi wakamua shahidi kwa ukatili mkubwa. Khalifa mtukufu anasema kwamba Hatmasihe Maud alayhi wasalam akieleza kuhusu Sahibzada Abdul Latif Shahid, ameandika katika kitabu chake kiitwacho Tazkiratu Shahadatain kuhusu ruya moja. Na baada ya kueleza ruya hiyo, ameandika ya kwamba Mwenyezi Mungu atawazalisha wingi ambao watafuata nyayo zake. Yani hayo ndiyo matukio aliyoyatoa kutoka ruya yake, akisema kwamba nina imani ya kwamba baada ya kifo cha Sahib Mwenyezi Mungu atawazalisha wingi ambao watafuata mfano wake. Sisi ni mashahidi ya kwamba leo wakazi wa Afrika wameonyesha mfano wake na wametimiza haki ya uwakilishi wake. Baada ya kuingia misikitini kwa magaidi hawa na kuongea na wanajamaati kuhusu itikadi zao na kisha kuwaua, kwa ujumla saa moja na nusu ilipita juu yake. Na katika muda huo watoto na wanajamaati wengine, jinsi watakavyokabiliana na uchungu na maumivu, tunaweza kupiga hisabu yake, ambao wakubwa wao walikuwa wameuawa mbele ya macho yao. Na baada ya kuchukua hatua hiyo, magaidi hawakutoka nje ya kijiji hicho, bali wakabaki katika Mahdiabad kwa muda mrefu. Na kisha wakawapatia wanajamaati vitisho na onyo kwamba ni vyema nini nyote muache Ahmadiyyat, sisi tutarejea tena, na kama nini hamkuacha Ahmadiyyat au mmoja wenu akithubutu kufungua misikiti, basi nini nyote mtauawa. Jumuiya hii ya Mahdiabad ilianza lini na utambulishi wake ni nini? Kuhusiana na hilo, anaandika kwamba mwishoni mwaka 1998 hapo jumuiya ilikuwa imeanza na wanajamaati walijiunga na Ahmadiyya. Mwaka 1999 katika kijiji kimoja kiitwacho Tikneville, watu wengi walijiunga na Ahmadiyyat na tawi kubwa likapatikana. Imamu wa kijiji hicho Al-Haj Ibrahim Bidiga, kabla hajajiunga na Ahmadiyyat, alikuwa imamu aliye wahabi mkubwa wa maeneo yake, na yeye alikuwa amefanya baiati baada ya kufanya tahkik nyingi. Na baada ya kujiunga na Ahmadiyyat,
akajitokeza kama mbashiri na mubaligh na askari mwenye ushujaa wa Ahmadiyyat, na yeye alisema jambo ambalo siku litaja hapo kabla, pale alipofanya bayati wenzake na baadhi ya maulama wakamuuliza wakisema kwamba kwa nini wewe umechukua hatua ya kuamini Ahmadiyyat. Imam Saba akasema kwamba mimi nimeona dhahabu na Mwenyezi Mungu ametoa amri yake na hadithi na mambo ya Mtume Salam yanaendelea kutimia na Qur'ani tukufu inatoa ushahidi yake, ushahidi wake. Sasa kivipi naweza kukataa na kukosa bahati hiyo? Imam Saheb alikuwa na elimu na ujuzi mkubwa. Watu wote wa kijiji hicho wanatokana na kabila la Tamashek na wanaongea lugha ya Tamashek. Idadi ya watu hawa wa Tamashek inayoelezwa ni kama 200,000 na wanapatikana katika Burkina Faso, Niger, Mali na Algeria. Asilimia 99.9 ni Waislamu na wengi wana itikadi zenye msimamo mkali wa Kiwahabi. Na katika Tamashek watu wengi si wa Ahmadiyya bali wakazi wa Mahdiabad, Burkina Faso, walitangulia kufanya bayati ya Masih Maud Islam na kwa kutoa uhai wao wakapata daraja makhsus katika jumuiya. Mwaka 2004 katika maeneo haya dhahabu ilikuwa imegunduliwa. Hapo kampuni moja ya migodi ili jenga nyumba kwa ajili ya watu wa kijiji hicho karibu na kijiji chao, na wakawaambia kwamba wahamie huko. Waliohamia kule wengi wao walikuwa wa Ahmadiyya na familia zingine zilikuwa si wa Ahmadiyya. Kijiji kipya kilichojengwa kilikuwa ni cha wa Ahmadiyya takriban. Ibrahim Saheb akatoa pendekezo kwamba sasa sisi hatutatumia jina lile la zamani la kijiji chetu, na akaniandikia na kuomba jina jipya la kijiji, na hapo kijiji hicho kikapewa jina la Mahdiyya Abad. Kisha mwaka 2008 chini ya mpango na shirika la IAAE kijiji hiki kilijengwa kama kijiji cha mfano, na wanajumuia na wakazi wake walipatiwa vitu mbalimbali kama wile umeme, maji na kituo cha ushonaji. Na hicho kilikuwa ni kijiji cha kwanza cha mfano katika Burkina Faso. Kuhusu mazishi yake ameandika kwenye ripoti ya kwamba magaidi kwa kukaa misikitini zaidi ya saa moja nusu walikuwa wameleta taharuki na hofu, na sehemu ambapo wanajamaat walikuwa wameuawa maiti zao zikaendelea kubaki pale pale, kwani hatari ilikuwepo kwamba kwa kuwa magaidi hawakutoka nje ya kijiji, hivyo mmoja wetu akienda kubeba maiti asije akauawa. Karibu na sehemu ile au karibu na misikiti kulikuwepo kituo cha majeshi. Wao walipewa taarifa lakini hakuna aliyejitokeza kutoa msaada. Hivyo asubuhi saa nne asubuhi tarehe 12 Januari walizikwa katika Mahdiabad. Sasa nataka kuweka mbele yenu muhtasari wao. Alhaj Ibrahim Bediga Sahib ambaye ni imamu wakati wa kifo chake, umri wake ulikuwa ni miaka 68. Kwa ajili ya elimu yake aliishi Saudi Arab. Alikuwa ulama mkubwa wa lugha ya Tamashek na alikuwa mfasiri wa Qurani tukufu katika lugha hiyo. Alijiunga na Ahmadiyya mwaka 1999. Kabla ya kujiunga na Ahmadiyya, Imam Ibrahim Badiga Sahib alikuwa imamu mkuu wa vijiji vingi, na maulama wa zoni yake walikuwa wakija na walikuwa wakijifunza elimu kutoka kwake. Hivyo kila mwaka takriban maulama na maimamu zaidi ya 500 walikuwa wakija kwake na kuishi kwake kwa wiki moja. Na inaweza kusemwa ya kwamba maulama walikuwa wakija kwake ili kufanya vikao mbalimbali na kikao cha mwaka. Wanafunzi wake wanaeleza ya kwamba hata katika zama zile Imam Saheb mara nyingi alikuwa akisema kwamba ukweli bado haujadhihirika, kwani wanaokubali haki na ukweli wanakuwa ni wachache.
na jinsi mamea ya maimamu wanakuja kwangu na wanaketi kwangu na Kiswahili, kila moja anamfahamu mwingine kama Muislamu, ukweli utakapozuhirika na wanaokubali ukweli watakapopungua, basi wakati ule watu hao wataniacha na kuondoka. Imam Saib alikuwa na wema moyoni mwake, alikuwa na uchamungu na elimu, hivyo sawa na hali ya zama zake akapiga hisabu kwamba ukweli utakapozuhiri na kama ilivyo desturi kwamba manabii hupingwa, watu hao watanipinga, na alikuwa ameamua moyoni mwake kwamba atakapotambua ukweli basi atakubali na kuamini. Mwaka 1998 Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ilipopatikana katika Dori, Imam Ibrahim Saheb alipata kusikia taarifa yake, na wakati wa kikao fulani cha mahubiri katika soko, Ilhaj Ibrahim Bidiga Saheb akasikia kwa mara ya kwanza jina la Ahmadiyyat, na alipojua kwamba Waahmadiyya wanakubali kwamba Masih Isa alayhis salam amekufa na wanatoa taarifa ya ujio wa Masih na Mahdi, Ibrahim Saheb akiwa na watu saba akaja kutafuta haki katika Dori Mission House, na baada ya kufanya tahqiq akakubali Ahmadiyya na akawa mwanajamati wa kwanza katika zoni yake. Sura amesema kwamba wapinzani wetu wanasema kwamba watu hawa ni maskini, hivyo wanajamaati au wabashiri wakiwapatia tamaa fulani wanachukua bayati yao, ilhali watu hawa hawana habari ya dini. Mashahidi hawa wamefunga midomo ya wapinzani hawa, na walikubali Ahmadiyyat kwa kutambua na kuelewa ukweli wake, na kisha wakajenga mfano wa hali ya juu wa kujitolea. Kuhusu Ibrahim Saheb ameandika zaidi ya kwamba alikuwa askari mwanajeshi wa Ahmadiyya asiye na hofu yoyote, alikuwa da'ilallah, alikuwa mwanajamaati mwenye kujitolea sana, alikuwa akishiriki katika mipango mbalimbali ya mahubiri, kwa sababu ya juhudi zake Ahmadiyya ilisambaa katika maeneo yote na matawi mengi yakapatikana. Alikuwa akishiriki katika vipindi mbalimbali vya jamaati, na kabla hajajiunga na Ahmadiyya sawa na itikadi ya Kiwahabi, madhehebu mengine yalikuwa kafiri, kuangalia TV televisheni, kucheza mpira wa miguu au kuchukua picha, vitu hivi vyote, au kwenda shuleni, vitu hivi vyote vilikuwa haramu kwake, lakini kama ilivyo itikadi ya Wahabi. Lakini alipokubali Ahmadiyya basi akajitenga na mawazo hayo potofu, na akawaambia watu wengine kwamba uhakika ni nini. Mwaka 2000 alikuja Uingereza na kushiriki katika jalsa salana. Alikuwa na shauku ya kufanya mahubiri. Hata kabla hajajiunga na Ahmadiyya, alikuwa chief imam wa vijiji vingi kama ilivyoelezwa. Lakini baada ya kujiunga na Ahmadiyya, akajitolea maisha yake wakfu kwa ajili ya mahubiri. Na ilikuwa ikionekana ya kwamba yeye hajali kitu kingine chochote. Alikuwa ametengeneza WhatsApp group kwa ajili ya mahubiri, na kwenye WhatsApp group hizi kulikuwa na kundi mahsus kwa ajili ya watu wa tamashak. Kwenye kundi hilo watu walikuwepo kutoka Mali, Niger, Ghana, Saudi Arab, Libya, Tunis na Ivory Coast. Aliendelea kuwahubiri, na mchana na usiku alikuwa akiwatumia ujumbe wa audio wa mahubiri, na alikuwa akipitisha muda wake mwingi katika mahubiri. Alikuwa akipokea ujumbe kutoka wapinzani, ujumbe wa kutisha, na wengine walikuwa wakimtisha kwamba watamua, lakini alikuwa haongei nao kwa hasira, bali alikuwa akiwaambia kwamba mimi na watu mimi nauli, njoni muni uwe. Alikuwa akiwaambia kwamba wabashiri pia wanapaswa kufanya mahubiri, na walimu pia wanapaswa kufanya mahubiri, na huu ni uzuru kwamba hali si njema, hivyo hatuwezi kwenda kwenye ziara za mahubiri. Alikuwa anasema kwamba mufanye mahubiri kwa kupitia vyombo vya habari, na kama mmoja wenu hana hela ya package kwenye simu yake, basi aje kuchukua kutoka kwangu na atengeneze social media group na afanye mahubiri akiwa nyumbani na ashiriki katika jihadi hiyo. Nasir Sidhu Sahib ambaye ni mbashiri anasema kwamba mwaka 1997 nilikuja Burkina Faso, Khalifa Msirabi rahimahullah ta'ala akanikabidhi kazi ya mahubiri. Anasema nilikuwa sijui lugha yao, hivyo muda wa miezi mitatu ukapita katika kupanga mkakati, kisha nikavitembelea vijiji mbalimbali mbali.
na pia nikamwendea imamu wa kijiji hicho. Yeye alipopata taarifa kuhusu kifo cha Isa na kuhusu ujio wa Masih na Mahdi, Ibrahim Bidiga Saheb pamwe na watu saba anasema kwamba akaja kwenye mission house yetu Dori na akauliza maswali mbalimbali. Anasema kwamba alikaa kwangu siku tatu, na siku tatu hizi hakulala mwenyewe na pia hakuniacha nilale. Kisha watu hawa wakaondoka. Kila siku tuliko tunaongea kuanzia asubuhi hadi jioni. Wiki ijayo akaja tena, na silsila hiyo ya tahkik ikaendelea kwa miezi mitatu, na alikuwa amekushapata majibu ya maswali mingi, lakini alikuwa hakuonesha wazo la kuingia katika Ahmadiyyat. Anasema nikaendelea kumwandikia Khalib Sirabi rahimahullah taala barua za maombi. Siku moja Imam Sahib akaja na akajaza fomu ya bayati, na anasema ya kwamba mimi nikamwambia ya kuwa watu wengine wako wapi ambao walikuwa wakija kwangu, wao lini watakubali. Imam Sahib akasema kwamba wao watakubali, lakini mimi nilitamani kuingia katika Ahmadiyya nikiwa wa kwanza, hivyo nimekuja. Alikuwa na uhusiano mzito na imara na ukhalifa. Amir Jamaat Burkina Faso anaandika ya kwamba vijiji takriban 45 vilikuwa chini yake. Alifanya hija na akiwa huko akajifunza, na alikuwa anajua lugha ya Kiarabu na kuongea vizuri. Alifanya mahubiri katika maeneo yake. Alikuwa akitembea na baiskeli, na kwa fadhili ya Allah watu wengi walipata nuru ya Ahmadiyyat, na kwa kupitia yeye watu walijiunga na Ahmadiyyat na matawi makubwa makubwa yakapatikana. Na anasema kwamba kila nilipokuwa nafika London alikuwa ananiuliza kwamba khalifa mtukufu anaendeleaje, na alikuwa akionyesha upendo na mapenzi makubwa kwa ukhalifa. Anasema kwamba kuna mfano wa upendo wake ndio huu, ya kwamba vipindi vyangu vinavyorushwa au vilivyoku vikirushwa juu ya MTA pamoja na watoto, Imam Sahib ijapokuwa alikuwa hajui lugha ya Urdu, lakini alikuwa akitazama kwa umakini mkubwa kana kwamba anaelewa, na alikuwa akisema kwamba hata kuketi kwangu katika majlis hii ya khalifa wazama kuna ni wezesha kuzidi katika imani na maendeleo ya kiroho. Alikuwa na sifa ya ukarimu, na alikuwa na tabia ya kukaa kimya, lakini akilazimika kuongea kuhusu Ahmadiyyat basi alikuwa akiongea kwa ghira. Alikuwa mbashiri mkubwa, aliweza kuongea na kufanya mijadala mingi na watu wasio wa Ahmadiyya. Kisha kuna mbashiri mwingine, Muhibullah Sahib, anasema kwamba mimi na wajua wanajamati hao wote nikiwa karibu, kwani nilikuwa na watembelea sana. Walikuwa wenye kuupenda ukhalifa, na walikuwa wakarimu na wenye imani safi. Anasema kwamba vijana walipokuwa wakifanya kazi, wazee hawa wakiketi misikitini walikuwa wakitazama MTA. Anasema kwamba baada ya kutokea shahada, kijana mmoja alinipigia simu akasema kwamba wazee wetu wameuawa shahidi, na waliambiwa kwamba mkiacha Ahmadiyyat tutawaacheni huru, lakini wakatanguliza kifo cha kishahidi juu ya uhai wao. Kijana huyu akamwambia mbashiri kwamba magaidi hawa hata wakituua sisi sote, hata hivyo sisi hatutaacha Ahmadiyyat. Kijana huyu akasema kwamba hawa walikuwa Ansar 9, hata kama magaidi wangetuua sote kama khudam, lajna na watoto, hata hivyo hatutaacha Ahmadiyyat inshallah. Hiyo ni roho inayopatikana kwa wanajamati hawa wenye ikhilasi. Huzura amesema kwamba malezi ya wakubwa ya kiwepo, basi jaziba na imani inapatikana kwa wadogo. Kuna mbashiri Maigati Jan Sahib anasema kwamba Imam Ibrahim Sahib alikuwa akipewa vitisho vya kuuawa. Siku chache kabla ya kifo chake akaniambia kwamba mimi naendelea kupewa vitisho, watu hawa wataniua.
kuhusu hulka zake na tabia yake anasema kwamba alikuwa akiwatendea familia na jamaa kwa wema. Alikuwa na tabia ya kuwahurumia wote na kwa ajili ya wengine kujitolea na kuonesha jaziba ya kujitolea ilikuwa sifa zake kubwa. Alikuwa mwenye heshima katika maeneo yake, watu walikuwa wakimheshimu sana. Ibrahim Saheb kila alipokuwa akitoa hukumu fulani basi wote walikuwa wakizingatia heshima ya hukumu yake na kukubali. Idadi ya wanafunzi wake ni wengi na wengi wao wanafanya kazi kama walimu au imamu katika nchi zingine. Katika Burkina Faso wengi wanafanya kazi kama walimu ambao ni wanafunzi wake. Kisha anasema kwamba katika wema ucha Mungu na katika kushindana katika mema ye alikuwa mfano kwa wengine. Kila alipokuwa akiwahimiza Waahmadiyya kuhusu mpango fulani mwenyewe alikuwa akishiriki kwanza na alikuwa anatoa mchango kwanza na kisha kuwaambia wengine. Alikuwa hakubaki nyuma kutoka mipango na vipindi vya jamaati. Alikuwa akiswali swala tano misikitini, alikuwa akiswali sala ya tahajudi bila kukosa, na asipokuwepo katika kipindi fulani cha jamaati maana yake ndio hii kwamba yeye anaumwa au ameenda safarini kwa ajili ya kushiriki katika mipango ya jamaati. Alikuwa hajali kwamba ametumia hela kiasi gani. Alikuwa na wake wawili na Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia watoto 11. Khalid Mahmud Saheb ambaye ni mbashiri anaandika ya kwamba watu hawa walikuwa wamejaa na ikhilasi na unyofu na imani. Walikuwa na mapenzi makubwa na ukhalifa. Anasema kwamba mwaka 2008 nilipoenda kuitembelea nchi ya Ghana, kulikuwa na mwaka wa karne ya kutimia kwa ukhalifa. Nilipoenda kuitembelea nchi ya Ghana, maelfu ya wanajamaati walikuwa wametoka Burkina Faso na Mali na wakaja kukutana nami. Wakati huo jumuiya ya Ghana ilikuwa imefanya maandalizi mazuri ya zifa na makazi, lakini hata hivyo wanajumuiya wachache waliotoka Dori na wanajumuiya hawa pia walikuwepo katika msafara ule. Hawakuweza kupata chakula au walichelewa kupewa chakula, na kisha chakula kiliagizwa kutoka sokoni na wakapatiwa. Hapo mimi nilikuwa nimemwambia mbashiri kwamba yeye aseme kwamba khalifa mtukufu anaomba radhi juu ya jambo hilo na awatie moyo. Mbashiri anasema kwamba nilienda kwao na nikawaambia na nikawapatia ujumbe wa khalifa wa zama. Sasa Alhaj Imam Sahib ambaye alikuwa sadr jamaat, ye akasema pamoja na watu wengine kwamba tulikuja kumuona khalifa na kukutana naye, na sisi tumemuona na tumekutana naye, hapo uchovu wetu umekwisha na hatuna shida yoyote, bali tumeketi hapa tunazungumzia habari zake na tunahisi ladha na furaha hiyo. Hazura amesema kwamba wakati ile mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba wamekuja wakisafiri safari ndefu na wengine walikuwa wamekuja na baiskeli na hatukuweza kufanya mipango kwa ajili yao. Lakini upande wa pili ikhilasi yao ilikuwa ya ajabu kabisa. Hata wakati ule pia nilikuwa nimeshikwa na mshangao nilipopata ujumbe wao kwamba watu hawa wana imani madhubuti kiasi gani. Kuna mwalimu Alhaj Mahmud Iko Saheb anasema kwamba Sharif Ode Saheb alikuja kuitembelea Benin. Hapo Imam Saheb akitoka Burkina Faso na kupanda juu ya basi na akisafiri safari ya kilomita 1000, asubuhi saa 9 alifika huko. Alikuwa amesafiri safari ya masaa 30. Barabara pia ni mbovu, lakini alikuwa na bashasha usoni mwake. Kisha alishiriki katika vipindi vyote. Alikuwa na jaziba ya kujitolea na kuitumikia jamaati. Kwa kuona misikiti ya Benin alikuwa akifurahi sana, na alikuwa anasema kwamba angalieni kwamba hiyo pia ni dalili moja juu ya ukweli wa Masihi Maud alayhi salatu wassalam.
Vivyo hivyo, alipokuwa akiongea na watu wengine ambao si wa Ahmadiyya, alikuwa akitoa hutuba katika lugha ya Kiarabu, hutuba zilizojaa fasaha na balagha. Na Sharif Odel sahib alipokuwa akiongea na mashekh, wakati ule mashekh hawa wakasema maneno mabaya, Imam sahib akataka kuwapa majibu, lakini akaambiwa kwamba aketi hapo, akakaa. Na kisha watu hawa ambao si wa Ahmadiyya wakasema kwamba kama nini mnafahamu kwamba sisi ni Waislamu, basi muswali nyuma yetu. Imam sahib akasimama na akasema kwamba watu ambao wanasema kwamba sisi ni makafiri na hawakubali imamu wetu, kivipi sisi tunaweza kuswali nyuma yao? Nini mukubali kwamba Masihi Muislam ni imamu wa zama? Hapo tuko tayari kuswali nyuma yenu. Kuna mwalimu wa zamani wa Benin anasema kwamba alikuwa anapenda sana khalifa wa zama. Alikuwa akisema kwamba mbashiri wa Pakistan aliponipatia ujumbe wa Ahmadiyyat, mimi nilikuwa nimejiunga na Ahmadiyya siku ile ile, na mimi nimejifunza kwamba ufaulu wa dunia unatokana na nizamu ya ukhalifa, na ndiyo njia halisi, na mimi nitabaki juu njia hiyo hiyo hadi kifo changu. Mwalimu anasema kwamba kile alichokisema ameonesha kwa matendo. Kuna mwalimu wa Benin Isa Saib anasema kwamba mimi nilikuwa namfahamu tangu muda mrefu, alikuwa mwanajumuiya asiye na hitilafu na mtu yeyote, alikuwa mwanajumuiya mkweli Ahmadiyya ambaye alikuwa mbele katika kila kitendo chema, kwenye mahubiri, katika michango. Na ndiyo maana kwamba kwa sababu yake Ansar wengine wanane pia wakisema labbaik, wakawa wenye kutoa uhai katika njia ya Allah Mwenye Subhanahu wa Ta'ala. Principal Jamia Burkina Faso anaandika ya kwamba mtu fulani alikuwa ameota ndoto, na hapo Khalif Mzirabi rahimahullah ta'ala akamuindikia Amir Jamaat kwamba ndoto hiyo ni tukufu na ina baraka. Maana yake ni kwamba ardhi ya inchi ina rutba na iko tayari kukubali haki, na baada ya ziara yangu inshallah ardhi hii itakubali Ahmadiyyat, na Mungu afanye itokee hivyo. Sura amesema kwamba Khalif Msirabe hakuweza kuitembelea nchi ya Burkina Faso, lakini mimi nilikuwa nimekwenda Burkina Faso mwaka 2004, na anasema kwamba baada ya ziara yako ulikuwa umeandika kwamba nina yakini kwamba mbegu iliyopandwa katika ardhi ya Burkina Faso daim kwa haraka iwezekanavyo italeta matunda. Watu wa Burkina Faso ni watu azim, na nina furaha kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia nuru ya Ahmadiyyat, na uhai niliyoshuhudia katika wanajumuiya wa Burkina Faso ni wa ajabu, na nina imani kwamba katika miaka mitatu ijayo ziara hiyo italeta matunda yenye shani, na jamaat hii itapata maendeleo. Huzuri amesema kwamba nimeona katika Wahamadiyya wa Burkina Faso jambo moja makhsus, kwamba wakati wa kukutana nami kila moja alikuwa akijufanya juhudi kwamba anikumbatie, na upendo wao ulikuwa ni wa ajabu. Principal Sahib anaandika kwamba leo wanajamaat wa Mahdiyabad kwa kujitolea kwao wamethibitisha na wameweka muhuri juu ya maneno haya kwamba kwa hakika watu hawa ni azim. Mwanajumuiya wa pili ni Al-Hassan Agmali Ail Sahib, ambaye umri wake ulikuwa ni miaka 71. Alikuwa mkulima. Mwaka 1999 alijiunga na Ahmadiyyat. Alikuwa miongoni mwa Ahmadiyya wa kwanza wa kijiji chake. Alikuwepo katika msafara ule ulioenda na Ibrahim Sahib kufanya tahkik katika Dori Mission. Alifanya bayati na akaendelea kuzidi katika maendeleo ya kiroho. Alikuwa na uhusiano imara na ukhalifa. Alikuwa mwenye kuswali swala kwa wakati na kuswali swala ya tahajudi na kutoa michango. Alijenga mfano mwema kwa familia yake, na alikuwa akiongea lugha 4-5 za Burkina Faso. Na kwa sababu ya ujuzi wake huo wa lugha, alikuwa na watu wengi waliokuwa wanamfahamu. Wakati wa jalsa silana, watu wakija kutoka mikoa mingine, kwa sababu ya kujua lugha yao alikuwa anaongea nao sana. Watu walikuwa wakipenda kuketi katika majlisi yake, na mpango ukielezwa kutoka jamaati alikuwa akishiriki katika mpango ule. Mwaka jana jumuiya ilipeleka mpango wa kufanya wakfu ya ardhi. Huyu alikuwa wa kwanza kutoka Mahdiyabad aliyeandikisha jina lake.
katika tukio hili la Mahdiabad kuna ndugu yake mapacha Mheshimiwa Hussein Agmali Ail Sahib pia aliuawa shahidi. Hussein Agmali Ail Sahib ambaye ni ndugu mapacha, kama nilivyosema kwamba ni mapacha, umri wake ulikuwa ni miaka 71. Yeye pia alifanya bayati mwaka 1999. Alikuwa miongoni mwa Ahmadiyya wa kwanza wa kijiji chake, na alikuwepo katika msafara ule ulioenda kufanya tahqiq katika Dori Mission pamoja na Alhaji Ibrahim Sahib. Wakati huu alikuwa akitumikia jamaat kama Zaim Ansarullah. Alikuwa na uwezo wa kuwaunganisha Ansar katika malezi. Alikuwa akiwapatia mipango mbalimbali ili wawe wanajamaati wazuri. Alikuwa akipanga mipango mbalimbali ya usafi wa misikiti na wakaremal. Alikuwa akitoa michango bila kukosa na kuswali swala katika misikiti. Alikuwa na swali swala ya tahajudi bila kukosa. Katika tukio hili la Mahdiabad, kama ilivyoelezwa hapo kabla, kwamba huyu pia aliuawa na ndugu yake ambao walikuwa mapacha. Siku moja walikuja duniani na siku hiyo hiyo wakaondoka kutoka dunia. Hamidu Agha Abdurrahman Sahib, umri wake ulikuwa ni miaka 67. Yeye pia alikuwa mkulima. Mwaka 1999 alijiunga na Ahmadiyyat. Alikuwa na moyo safi, mwenye tabia njema, daima alikuwa akishiriki katika mipango ya jamaat na alikuwa kwenye mstari wa kwanza. Asipokuwepo kwenye kipindi fulani, ilikuwa inafahamika kwamba labda atakuwa na shida kubwa au atakuwa anaumwa, wala alikuwa hakosi nafasi ya kuhudhuria. Alikuwa miongoni mwa wasaidizi wa Imam Ibrahim Sahib. Alikuwa akisihi familia kuendelea kushikamana na nizamu ya Ahmadiyya na kushiriki katika vipindi vya jamaati. Alikuwa na uhusiano imara na Ahmadiyya na ukhalifa. Alikuwa akipitisha muda mwingi katika misikiti na kuangalia MTA. Alikuwa akisikiliza hutuba ya Ijumaa kwa umakini mkubwa. Sule Ag Ibrahim, wakati wa kifo chake, umri wake ulikuwa ni miaka 67. Alikuwa mkulima. Alikuwa akiswali swala bila kukosa na kutoa michango. Alikuwa mjumbe wa Majlis Ansarullah mwenye imara, na alikuwa mwanajumuiya mwenye ikhlasi. Alikuwa msaidizi wa Ibrahim Sahib katika mambo ya dini. Alikuwa na elimu kubwa, na ilikuwa tabia ya kuongea mambo ya kidini, na alikuwa akipatikana katika majlis ambamo elimu ilikuwa inazungumzwa. Alikuwa na tabia ya mpole na tabia njema. Alikuwa akiwatendea wakubwa na wadogo kwa huruma. Wakati wa safari ya jalsa salana au ijtimaa, akiona kwamba mtu fulani hana nauli, basi alikuwa akimsaidia kutoka mfuko wake ili yeye pia aweze kushiriki. Katika mwaka huu au mwaka jana, kutoka Dori na kusafiri ilikuwa kazi kubwa, kwani magaidi walikuwa wamesambaza taharuki katika maeneo mbalimbali. Lakini hata hivyo alishiriki katika jalsa salana ya Burkina Faso iliyofanywa mwishoni mwa wiki ya Desemba. Kisha anayefuata ni Usman Ag Sode Sahib, umri wake ulikuwa ni miaka 69. Alikuwa mwanajumuiya mwenye ikhlasi na mwenye kujitolea kwa ajili ya jamaati, na Mungu akamjalia kutoa uhai kwa ajili ya dini yake. Wakati wa ujenzi wa misikiti wa Mahdiabad, alikuwa akitoa msaada katika kuchota maji na kufanya shughuli zingine za kibarua. Alikuwa anashiriki katika mipango mbalimbali ya jamaati. Alikuwa anaswali swala bila kukosa na kutoa michango. Akichuma hela kwanza, alikuwa anatoa mchango. Je, watu wa namna hii wanaweza kuwa na tamaa ya pesa kama wapinzani wetu wanavyosema? Alikuwa akifanya biashara ya viatu. Mtu akikosa na hela ya kununua viatu, hata hivyo alikuwa anampatia tu bila kupata hela au bila kupokea fedha. Au kama ana hela ndogo, alikuwa akisema kwamba haina shida, unaweza kunipatia baadaye. Kisha anayefuata ni Ag Ali Ag Mogoel. Yeye alizaliwa mwaka 1970, na pamwe na baba yake mwaka 1999 alijiunga na Ahmadiyyat. Alikuwa mkulima. Alikuwa mwazini wa Jamaat Ahmadiyya Belare.
muda mchache kabla kwa sababu ya ugaidi alipolazimika kuhama kijiji chake akaja kuhamia katika Ahmadiyyabad. Alikuwa mwanajumuiya mwenye ikhlasi, alikuwa akishiriki katika swala na michango, na alikuwa akishiriki katika vipindi vyote na mipango yote ya jamaati. Kisha anayefuata ni Musa Ag Adrahi. Wakati wa kifo chake umri wake ulikuwa ni miaka 53. Alikuwa mkulima, alikuwa kwenye mstari wa mbele katika shughuli za jamaati. Kabla hajajiunga na Ahmadiyya alikuwa mjumbe na mtu wa Wahabi firka, zehebu la Kiwahabi. Alikuwa akiswali swala bila kukosa na kuswali sala ya tahajudi. Akija wakati wa sala ya magharibi, basi alikuwa akibaki misikitini hadi isha, na kila mmoja anatoa ushahidi kuhusu yeye kwamba yeye alikuwa mfano wa matendo wa muumini mkweli. Alikuwa akiniandikia barua za maombi na alikuwa anasema kwamba mimi pia nafanya maombi kwa ajili ya khalifa wa zama. Kisha mtu wa tisa ni Ag Umar Ag Abdurrahman. Wakati wa kifo chake umri wake ulikuwa ni miaka 44. Alikuwa na umri mdogo katika wote, kama ilivyoelezwa hapo kabla. Mwaka 1999 akiwa na umri miaka 20 alijiunga na Ahmadiyyat, na kisha akaendelea kuzidi katika unyofu na ikhlasi katika jamaati. Alikuwa mtu mwanajamaati mzuri wa jamaat Ahmadiyyabad, na alikuwa msaidizi wa Imam Ibrahim sahib. Alikuwa naib imamu salat wa Ahmadiyyabad. Magaidi walipoingia miskitini, baada ya kuuliza kuhusu Imam Ibrahim wakasema kwamba naib imam ni nani. Hapo huyu akasema bila wasiwasi kwamba mimi ni naib imam. Alikuwa miongoni mwa wale waliotangulia kuja miskitini. Alikuwa kiswali swala kwa unyenyekevu mkubwa, na alikuwa anaswali swala ya tahajudi bila kukosa. Alikuwa akiwaleta watoto miskitini, na alikuwa anajali sana kuhusu malizi yao. Alikuwa ananiandikia barua bila kukosa. Alikuwa mahiri wa kuendesha baiskeli, na alisafiri katika maeneo yake na baiskeli mara nyingi kutoka Dori akisafiri kilomita 265 akitoka huko na kuja Wagadogo kushiriki katika ijtimaa ya Khudama Ahmadiyya. Na mwaka 2008 wakati wa jalsa salana ya Ghana alikuwepo katika msafara ule uliotoka Burkina Faso na kuenda Ghana. Huzura amesema kwamba pamoja na kila jina neno la Aag limetumika, na mimi nilichoelewa ni ya kwamba maana yake ni ibn, yani mtoto, kwamba mtoto wa fulani. Ag yani fulani, mtoto wa fulani. Kuhusu kijana huyo anaandika kwamba wanajumuiya wanane walipouawa shahidi, mwishowe aliyebaki alikuwa Ag Umar Ag Abdurrahman sahib, ambaye alikuwa mdogo sawa na umri wake. Magaidi wakasema kwamba wewe ni kijana, ukikataa Ahmadiyyat unaweza kujisalimisha. Akasema kwa ushujaa kwamba njia ambayo mababu zangu wameichagua na kutoa uhai, mimi pia nitafanya hivyo, na niko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili ya imani. Hapo wao wakaamua kwa kupiga risasi juu ya uso wake kwa ukatili mkubwa. Hazura amesema kwamba katika Burkina Faso hali ni tete, magaidi wanaendelea kutembea hapa na pale. Siku chache kabla, Kaid Sahib Majlis Diniya alikuja Markaz, na yeye alisema kwamba kwenye kijiji changu mimi nina duka la vitu. Siku moja kutoka magaidi moja alikuja, hayo ni maeneo mengine, alikuja kununua kitu fulani, kisha akaendelea kuangalia hapa na pale. Nilikuwa nimeweka picha za Masihi Maud na makhalifa kwenye duka langu. Ye akamuliza Kaisa kwamba huyu ni nani, picha hizi ni za kina nani. Kaisa akamjibu kwamba huyu ni Masihi Maud alislam na makhalifa zake. Alisema kwamba huyu si Masihi Maud, bali baadhi ya watu katika Waislamu wamejumuika na wamejenga kundi moja. Hawa ndio wale, na hawa ni makafiri. Na kabla hajaondoka akampatia Kaya sahib vitisho akisema kwamba ondoa picha hizi kutoka hapa, waila mara ijayo nikija na picha hizi zikiwepo, basi nitakutendea vibaya. Kaya sahib hakutoa picha zile. Baada siku chache akaja tena, yani yule mgaidi, na akaona kwamba picha zimewekwa kama zilivyo.
kwa kuona zile akaondoka tu. Kaisab anasema kwamba alituambia tukio hilo na pia akaomba picha zingine. Sasa angalieni kwamba huyu kijana huyu badala ya kuogopa amesema kwamba nipatie picha zingine ili niweke katika maeneo mengine. Eneo hilo lipo chini ya utawala au mamlaka ya magaidi na serikali haina nguvu kule. Sasa mipaka ya maeneo hayo inapakana na Mali na upande wa pili mipaka yake inapakana na Niger. Hivyo ni kanda zima ambayo ipo chini ya magaidi. Kwa vyote vile, hawa ni nyota za Ahmadiyya zinazong'aa ambao wameacha nyuma mfano. Mwenyezi Mungu awaongeze vizazi na watoto katika ikhlasi na unyofu. Adui wanaelewa kwamba kwa kupitia vifo hivi watamaliza Ahmadiyya katika eneo hilo. Lakini inshallah Mungu akijalia Ahmadiyya itazidi na kuenea na kupata maendeleo zaidi. Pia nimemwandikia Amir Sahib na uongozi mzima wa jamaati kwamba wapange mipango kwa hikima, mipango ya mahubiri na waende kufanya mahubiri zaidi na kuwaambia kuhusu itikadi zetu. Mungu aendelee kuwajalia subira walioachwa nyuma na wakubwa wao jinsi walivyotoa uhai wao, watu hao waweze kuelewa umuhimu wake. Hivyo tutalazimika kufanya kazi kwa kupanga mikakati na kwa hikima, na nimekwisha waambia tayari kwamba waende wakafanye kazi. Kuhusu kutimiza mahitajio ya familia za mashahidi na kwa ajili ya kuwasaidia kwa namna mbalimbali katika ukhalifa wa Rabia, kuna fund ilikuwa imeanzishwa kwa jina la Sayyidina Bilal Fund, na kutoka mfuko huo hela inatumika juu ya familia za mashahidi. Katika siku hizi baadhi ya watu, baada ya kutokea tukio hilo, baadhi ya tanzim na matawi yanaendelea kutuma hela kwa ajili yao. Hazrat amesema kwamba ilhali kuna fund ipo, hivyo wote wanapaswa kutoa mchango huo katika Sayyidina Bilal Fund, na kisha watu waambie kwamba sisi tumetoa mchango huo, na hasa tumetoa mchango huo kwa ajili ya kuwasaidia familia za mashahidi wa Dori na Mahdiya Abad. Hivyo markaz itaamua sawa na hali. Hazur amesema markaz hata kama ipokee hela au isipokee, lazima itajali mahitaji yao na itatimiza mahitaji yao inshallah. Lakini wanaotaka kutoa mchango basi watoe mchango katika Sayyidina Bilal Fund. Na hii si hisani yoyote juu ya familia za mashahidi hawa, bali ni wajibu wetu kwamba tuzingatie na tutimize mahitaji yao. Mwishowe, napenda kuweka mbele yenu nuku moja ya Hadhrat Masihi Maula Islam. Yeye anasema ya kwamba msifikiri ya kuwa Mwenyezi Mungu atawapotezeni. Nini ni mbegu iliyopandwa na mkono wa Allah mwenyewe iliyopandwa ardhini. Mungu anasema mbegu hiyo itazidi na itakuwa, na kutoka kila upande matawi yake yatatoka, na hiyo itakuwa mti mkubwa inshallah. Basi wamebarikiwa wale wanaoamini jambo la Allah na wasiogope kuhusu majaribio yanayotokea, kwani kuja kwa majaribio pia ni muhimu ili Mwenyezi Mungu awajaribuni. Hivyo wanajumuiya hawa waliojitolea walifanikiwa katika majaribio yao. Sasa kuna mtihani wa wale waliobaki nyuma wa kuzidi katika imani na yakini. Mungu awajalie na atujalie kwamba tuwe kamili katika imani na yakini yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapandisha mashahidi hawa katika daraja zao, na Mwenyezi Mungu alete matunda na maua ambayo kwa kupitia kwayo sisi tuweze kuona na kushuhudia mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakisambaa duniani. Ujinga ukwishe kutoka dunia na utawala na ufalme wa kweli wa Mungu upatikane duniani. Pamoja na kusalisha jeneza ya mashahidi hawa, nitaswalisha jeneza ya wanajamaati wengine wawili ambao mmoja wao ni Dr. Karimullah Zirvi Sahib, ambaye alikuwa mwana wa Sufi Khuda Bakhsh Zirvi Sahib, alikuwa akiishi Marekani
tarehe 4 Januari akiwa na umri wa miaka 83 alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa fadhili ya Allah alikuwa Musi. Baba yake Sufi Khudabak sahib akiwa na umri wa miaka 17 mwaka 1928 alikuwa ameenda Kadian na kufanya baiati ya Khalifa Sani. Karimul Aziri sahib alikuwa mwanamkwe wa Hadhrat Malik Saif Rahman sahib. Alikuwa mtu mwenye elimu, ameandika baadhi ya vitabu na ameweza kuitumikia jamaa kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Jeneza ya pili ni ya mke wa Ziri sahib, Amatu Latif Ziri sahiba, ambaye alikuwa mke wa Karimul Aziri sahib. Alikuwa akiishi Marekani na alikuwa binti wa Malik Saifur Rahman sahib. Huyu Januari 6 baada ya siku mbili ya kifo cha mume wake akiwa na umri wa miaka 78 alifariki dunia. Inallahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa Musi, kama nisemavyo, alikuwa binti wa Malik Saifur Rahman sahib. Jina la mama yake lilikuwa Rashid Shokat, ambaye aliwahi kuwa mhariri wa risala Misbah Rabwa. Alizaliwa Qadian, alikuwa na shauku ya elimu, alikuwa msomi mzuri, alikuwa amefanya MSc, aliweza kuitumikia jamaati kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Ndugu yake Malik Mujibur Rahman sahib, kuhusu dada na kuhusu shemeji yake, anaandika kwamba walikuwa wenye kutupenda sana, walivumilia shida nyingi lakini hawakulalamika kuhusu kitu chochote. Mimi sikuwahi kuwaona wakizungumza mambo yasiyofaa kuhusu mtu yote. Walikuwa bahari wa elimu na waliendelea kuwahurumia wote hadi kifo chao, na waliendelea kuwapenda na kuwajali wote, na waliishi maisha mazuri mashallah, na walikuwa wenye kuleta athari kwa wengine katika jamii yao, na walikuwa watu watukufu. Mwenyezi Mungu awaghufirie na awarehemu. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ولا اشهد ان لا اله الا الله ولا اشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر